siku ulipoenda kwa mganga au siku ulipochanjwa katika mwili wako, damu ikatoka, ukakaa muda fulani ulihisi kama hali ya kizunguzungu, ina maana wewe ulipata upungufu wa damu katika mwili wako. Ile damu inayotoka katika mwili wako, katika ulimwengu wa roho kuzimu, kuna madramu yanakingwa kukinga damu yako. Katika ulimwengu wa roho kuna sadaka umeitoa kuzimu bila kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wa madhabahu ya Siri za Kiroho, karibu sana siku nyingine tena ambayo mpata kibali machoni pa Bwana kukaribia pamoja katika madhabahu ya Siri za Kiroho kwa ajili ya kujifunza juu ya mama mmoja. Kila siku Roho Mtakatifu amezidi kutupa kibali na amezidi kutukirimia katika namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Pastor Jonathan Alex, ni mtumishi wa Mungu kutokea katika madhabahu hapa ya Siri za Kiroho. Karibu sana tuweze kujifunza, lakini msikilizaji, tafadhali kama utakuwa na swali au una ushuhuda au na comment yoyote, tafadhali weka comment yako hapa chini tuweze kufahamu ni namna gani ambavyo tunazidi kujifunza na tunaendelea vipi katika kuendelea kujifunza katika mambo kama haya ambayo tunajifunza siku ya leo. Somo lililopita tulijifunza kwa habari ya agano, uvunjo kwa agano. Uweza kupata pia nafasi ya kuweza kufanya maombi ya uponyaji, lakini siku ya leo msikilizaji, nataka tukutane mahali hapo kwa ajili ya kuweza kujifunza kitu ambacho Roho Mtakatifu ametupa, na ni kitu pengine kitakuwa ni kigumu katika namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu tunaye Mungu anayeweza kutusaidia, tunaye Mungu anayeweza kutupigania, tunajifunza kwa uwezo wa nguvu zake. Somo lina kichwa kinasema nguvu ya kiti. Somo la siku leo lina kichwa kinasema nguvu ya kiti. Tunaweza kujiuliza kwamba kiti ni kitu gani? Tumezoea kwamba sisi tunakalia viti nyumbani kwetu, tuna katika maeneo mbalimbali tunakuta viti tunakaa. Ndiyo, ni kweli, tunajua kabisa kwamba kiti ni kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kukalia. Hayo ni mambo ambayo tumeyazoea katika maeneo mbalimbali kwamba kiti hutumika kwa ajili ya kukalia, na hiyo ni kazi kubwa kabisa ya kiti, hutumika kwa ajili ya kukalia. Lakini sasa leo tunajifunza kwa habari ya nguvu ya kiti. Sasa nguvu ya kiti ni kitu gani? Tunafahamu kuhusu kiti, lakini kuna kitu kinaitwa nguvu ya kiti. Tunaweza tukaangalia katika maeneo mbalimbali tufahamu maana ya kiti. Sasa hapa nataka leo nikujuze kwa habari ya kiti na namna kinavyofanya kazi katika maisha ya mwanadamu, namna kinavyofanya kazi katika maisha ya mtu yote yule aliyeumbwa na Mungu. Kiti ni nini? Naomba tujifunze kwa haraka hapa ili tuweze kupata nafasi pia pengine kuweza kujifunza kwa namna ya mambo mengine. Kiti ni mamlaka au nguvu iliyoko mahali fulani kisheria. Kiti ni mamlaka au nguvu iliyoko mahali fulani kisheria. Mamlaka au nguvu iliyoko mahali fulani kisheria. Tukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 93, Zaburi sura ya 93, Biblia inasema kwamba kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiwe uliye tangu milele. Kiti chako kimekuwa thabiti, manake kimeimarishwa tokea zamani. Wewe ndiwe uliye tangu milele, manake kiti chako kimeimarishwa. Sasa nini maana ya kiti? Kama utakuwa hujaweza kuelewa msikilizaji, hebu tuanzie katika mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza hapa ili tuweze kuelewa vizuri kabisa. Biblia inasema kwamba Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umedhibitika, usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiye uliye tangu milele. Bwana, mito imepaza sauti zake, mito imepaza uvumi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kawaida tu tunaweza tukawa tunashangaa nini maana ya kiti, hatuelewi, lakini kuna nguvu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Maana yake kiti chako kilikuwepo tangia zamani, lakini wewe ndio ulikuwepo toka milele. Imeandika kabisa Biblia kwamba kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani, wewe ndiye uliye tangu milele. Kiti ni mamlaka iliyowekwa kisheria mahali fulani kuongoza au kutawala. Kiti ni mamlaka iliyowekwa kisheria mahali fulani kuongoza au kutawala. Nisikilize, kuna mwenyekiti lakini pia kuna kiti. Tunasikia tu kila siku huko mtaani, mimi hapa ni mwenyekiti wa chama fulani. Yani kuna mwenyekiti lakini pia kuna kiti. Kuna mwenyekiti lakini pia kuna kiti. Nisikilize, kinachotangulia kabla ya mwenyekiti ni kiti. Kinachotangulia kabla ya mwenyekiti ni kiti. Kiti ni mamlaka iliyowekwa mahali fulani kutawala kisheria. Ndiyo maana kabla ya rais kuchaguliwa katika nchi fulani, alikikuta kiti cha urais, kuna mtu alikiacha akamwachia yeye. Kiti ni mamlaka. Kinachomfanya mwenyekiti apate mamlaka ya kuongoza watu wanaowaongoza ni kwa sababu ya nguvu ya kiti au mamlaka ya kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachomfanya mwenyekiti apate
upate mamlaka ya kuamuru, mimi hapa ni mwenyekiti wa chama fulani, kama huwezi kuniheshimu basi heshimu kiti changu. Maana yake kiti ndicho kinachompa jeuri, kiti kinampa kiburi ya kuongea vyovyote vile anavyotaka, kwa sababu nyuma yake ipo mamlaka ya kiti. Hebu nisikilize vizuri msikilizaji, kiti ndicho kinachompa nguvu mwenyekiti, lakini mwenyekiti anaweza kufa, lakini kiti akiwezi kufa. Mwenyekiti anaweza kusahaulika, lakini kiti akiwezi kusahaulika. Mwenyekiti anaweza akapotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini kiti kinakuwa thabiti, akiwezi kuteteleshwa. Nguvu ya kiti. Tunafahamu tu kwamba viti vya ulimwengu wa mwili viko namna gani. Hapa tunajifunza kwa habari ya mamlaka iliyo katika kiti. Tunaangazia tu kuanzia katika ulimwengu wa mwili na tunaenda moja kwa moja katika ulimwengu wa roho kuangalia kwa habari ya kiti. Kwa habari ya kiti, hata kama mwenyekiti akiwa mwembamba kiasi gani au ana elimu, kinachoweza kumfanya watu wakamsikiliza ni kwa sababu ya nguvu ya kiti ambacho amekikalia. Ndio maana anaitwa mwenyekiti, maana yake aliyemilikishwa kiti. Anakalia kiti kwa sababu tayari kiti kimemwamini kuweza kumpa mamlaka, au kimemwamini, au kuna mamlaka inatembea kupitia kiti ambayo yeye anatembea nayo. Rais, hebu nisikilize kitu kimoja, kinachokufanya wewe mheshimu rais sio kwamba ni kwa sababu aidha amesoma sana au kwa sababu ana vitu fulani vinavyoweza kukufanya wewe mheshimu. Hapana, kinachokufanya wewe mheshimu ni kwa sababu kuna kiti amekikalia, kiti cha urais, kiti cha urais. Ndio maana ukienda sehemu yote ile, aidha katika vikao vya namna fulani hivi, rais akipita watu wanamheshimu, na pengine ni watu ambao pengine wanamzidi umri au wanamzidi elimu, wanamzidi vitu vingi sana, lakini wanamheshimu. Sio kwamba wanamheshimu kwa namna yote ile, hapana, wanamheshimu kwa sababu ya kiti alichokikalia. Hebu nisikilize vizuri, kipindi kile cha Yusufu alidharaulika, ndugu zake walimtupa, walimsahau kabisa kwa sababu aliota ndoto. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anadharaulika mahali pengi sana, lakini kuna siku ambapo kiti kiliamua kumkubali. Alikalia kiti cha waziri mkuu, ndipo heshima yake ikatawala na watu ndipo alipomheshimu. Kiti, mamlaka, kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiye uliye tangu milele, wewe ndiye uliye tangu milele. Nimekwambia kwamba kuna mwenyekiti lakini pia kuna kiti. Hebu nielewe vizuri, mwenyekiti sio kiti na kiti sio mwenyekiti, lakini kiti ni zaidi ya mwenyekiti. Kiti ni zaidi ya mwenyekiti. Kinachoweza kumpa kiburi, nimekwambia, kuzungumza mwenyekiti ni kwa sababu ya jeuri alionayo kutokea au kupitia kiti. Sasa hapa naomba tuangalie vitu fulani hapa. Katika ulimwengu wa roho kuna kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni na kuna kiti cha enzi cha shetani. Hapa naomba nielewe vizuri, unisikilize vizuri kwa sababu hapa ni pagumu kidogo. Kuna kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni na kuna kiti cha enzi cha shetani. Kiti cha enzi cha Mungu ndicho kinatawala mambo yote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Maana yake hata Biblia inasema kwamba kiti cha enzi cha Mungu kimekaa mahali palipoinuka zaidi. Kuna mahali pia Biblia imesema kwamba duniani ni mahali pa miguu ya Mungu na mbinguni ni mahali pa kiti chake. Maana yake kiti kile ni mamlaka ambayo imebeba udhihirisho au ukubwa wa Mungu, lakini kuna kiti cha enzi cha shetani. Sasa hapa nataka nikuoneshe kitu fulani. Nataka nikuoneshe kuanzia katika ulimwengu wa giza. Leo tunajifunza kuhusu viti vya kichawi kwanza, alafu tutakuja kuendelea katika namna nyingine. Tunajifunza kwa habari ya viti vya kichawi. Sasa tuangazie kuna mifano mingi ya viti vya kichawi. Mifano mingi ya viti vya kichawi. Mizimu ni viti, majini ni viti. Lakini katika ulimwengu wa kichawi, wenye kiti katika viti hivyo, waganga, wachawi, wafuga majini, wafuga mizimu ndio wenye viti wanaotawala viti hivyo. Maana yake hivyo viti vipo lakini vinatawaliwa na wenye kiti, vinaongozwa na wenye kiti. Kuna mwenye kiti lakini pia kuna kiti. Mwenye kiti anaweza kutoka, nimekwambia, lakini kiti hakiwezi kutoka. Tukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Hebu nisikilize vizuri, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo shetani. Hapo akaapo shetani. Manake kuna shahidi aliwahi kufa katika eneo ambalo anakaa shetani. Manake ni kiti cha shetani, kiti cha shetani, kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe shetani ana kiti cha enzi, na kiti cha enzi ndicho kinagawa mamlaka pia kwa watu wengine kuona vitu vidogo vidogo. Hebu nisikilize, kabla ya kuwepo kwa rais wa Tanzania kulikuwepo na kiti
cha rais. Kiti cha rais wa Tanzania ndicho kina mamlaka ya kutengeneza viti vingi vidogo vidogo, kiti cha mkuu wa mkoa, kiti cha mkuu wa wilaya, kiti cha waziri fulani. Kiti cha rais kina mamlaka kubwa ya kuvitengeneza viti vingi vidogo vidogo. Sasa kiti cha shetani ndicho kimepewa mamlaka pia kutengeneza viti vingi vidogo vidogo, viti vya majini, viti vya mizimu, viti si vya nini, kimetengeneza na kimewapa dhamana wale wenye kiti, wanawake, wachawi, waganga, wafuga majini, kuviongoza hivyo viti. Sasa hivyo viti wanapoviongoza vinatumika katika namna moja ya kuharibu maisha ya watu. Nitakuelekeza namna vinavyoharibu maisha ya watu. Maisha ya watu walio wengi kwa kutokujua siri ya kiti yameharibika. Asilimia kubwa ya watu wengi maisha yao yameharibika kabisa kwa sababu hawaijui nguvu ya kiti, kwa sababu hawaijui siri ya kiti. Watu wengi hawajafahamu mamlaka iliyowekwa kisheria nyumbani kwao, ndio maana wanaishi maisha ambayo hayana PO box. Watu wengi hawajajua kule walipotokea nini ambacho kiliweza kutokea. Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Familia nyingi za Kiafrika zinaongozwa na vitu vinavyoitwa mizimu. Familia nyingi za Kitanzania za Kiafrika na nchi mbalimbali pia, kwa sababu hapa tunasikilizwa na watu wengi kutoka nchi mbalimbali, zinaongozwa na vitu vinavyoitwa mizimu, wengine wanaita ghost, mizimu. Asilimia kubwa ya koo nyingi kuna vitu wanavyoviabudu vinaitwa mizimu. Sasa hebu naomba nikwambie kitu kimoja ili uweze kunielewa. Kama wewe ni mmoja ya watu ambao wanaabudu mizimu katika ukoo wenu, inawezekana kabisa kwa asilimia kubwa usiwahi kupata mafanikio, kwa sababu lengo la mizimu ni hili au lengo la mizimu ile hapa. Au nikwambie nini maana ya mizimu na mizimu imetoka wapi? Mizimu ni mashetani yaliyotawala mapema kwenye familia na yanaijua dhahiri kabisa historia na siri mbalimbali za familia. Mizimu ni mashetani yaliyotawala tokea zamani katika familia na yanaifahamu historia thabiti kabisa ya familia. Yanafahamu kila kitu kinachohusu familia kuanzia enzi za mabibi, mababu, yanafahamu kila kitu. Ndio maana mtu fulani akifa katika ukoo huo au mtu fulani akifa katika ukoo fulani, utasikia kuna kitu kimetokea katika mwili wa mtu fulani kinasema kwamba mimi ni mzimu wa shangazi, nimekuja kuambia kwa nini amweki vyakula kwenye nyumba za mizimu. Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kabisa huyo mtu ambaye amekuja kama mzimu wa shangazi, aidha alikufa akiwa hajawahi kujihusisha katika mambo yote yale ya kichawi. Hebu nisikilize, aidha huyo mtu alikufa akiwa ajui kitu chochote kile kuhusiana na mizimu, lakini mizimu inakuja kwa namna ya uongo kuweza kuwadanganya watu katika namna moja ama nyingine. Inatudanganya tu ili watu tuendelee kufanyaje? Tuendelee kuiabudu. Hebu nikuulize kitu kimoja, labda msikilizaji, kama wewe kwenu kila mtu anayekufa waga anageuka kuwa mzimu, je, kwenu hakuna mtu ambaye amewahi kwenda mbinguni? Kama wewe mama yako akifa anakuwaga mzimu, je, mama yako akwenda mbinguni? Kama baba yako alipokufa alikuwa mzimu, je, ni kweli kabisa kuwa baba yako akwenda mbinguni? Kama kaka yako, shangazi yako, dada yako alipokufa alikujia kama mzimu, inawezekana kabisa, ni kweli kabisa kwamba akwenda mbinguni? Hapana. Katika ulimwengu wa roho, huo ni uongo wa shetani kuwadanganya watu wa Mungu. Huo ni uongo wa shetani kuwadanganya watakatifu wa Bwana. Katika ulimwengu wa roho kuna mpango wa siri unafanyika katika mipango ya Ibilisi ili kuwafanya watu waendelee kumwabudu shetani bila kujua, ili siku za mwisho zitakapofika shetani aendelee kuwa na waabudu wengi ambao wataendelea kufuatana naye katika safari ya kwenda motoni. Kuna watu wengine wanajikuta wakimwabudu shetani bila kufahamu. Wao wanasema kwamba wanaabudu mizimu. Unakuta mtu anasema mimi mizimu ya ukoo inanilinda, sijui siwezi kuharibikiwa. Anajua, yani ameshaaminishwa au ufahamu wake umeshadanganywa kwamba mizimu anaiabudu kwamba ni walinzi wa ukoo wake, kwamba hakuna kitu kitakachoharibika katika maisha yake. Kumbe katika ulimwengu wa roho anaabudu vitu visivyokuwa vya kawaida. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kuna asilimia kubwa ya watu wengi, na hichi nitakuja kufundisha, watu wengi wanaomba maombi hawajibiwi kwa sababu roho zao wameshazisacrifice kwa shetani. Watu wengi wanamuita Mungu na hawampati, ni kwa sababu nafsi zao wameshazisacrifice moja kwa moja kwa shetani. Hebu nikwambie kitu kimoja, unapoenda kwenye mizimu kuabudu mizimu, kuna vitu waga mnazungumza, mnaapa. Kuna vitu waga mnaapa, vile vitu ndivyo vinavyokuwa agano, vinakushikilia maisha yako. Nilikufundisha kwa habari ya nguvu ya agano, nilikufundisha kwa habari ya agano, vile vitu vinakuwa ni agano. Watu wanazungumza kabisa kwamba mimi hapa, mimi na ukoo wangu na mababu zangu na watoto wote ambao wametoka katika kiuno hiki, wote wataabudu hii miungu, si mzimu wa simba, si mzimu wa nyoka, si mzimu wa nini, wataabudu. Maana yake katika ulimwengu wa roho inakuwa imeshajiandika kabisa, imeandikwa kabisa kwamba nyie watu wote mnaozaliwa katika huo ukoo wote mmejisacrifice kumwabudu shetani uso kwa uso bila ya kujua. Inawezekana kabisa hujui kabisa kwamba mizimu ni shetani mwenyewe, lakini amekuja kwa sura nyingine ili kuweza kuturagai, lakini ufahamu unaiabudu
Kuna koo ambazo ukienda watakwambia ukipita sehemu fulani ukaona nyoka anapita usimuue, huyo sio nyoka, ni babu anapita kutusalimia. Mara ukiona simba usimuue, sio simba. Kumbe ni uongo wa kutudanganya sisi. Kumbe ni uongo wa kuwaragai watu wa Mungu. Kumbe ni uongo wa kuwaragai watakatifu. Kumbe ni uongo wa kutufanya tuendelee kudumu katika vifungo vya shetani. Kumbe ni uongo wa kutufanya tuendelee kufungwa kila siku na mchana. Maisha ya watu wengi yamefungwa kwa sababu ya kutokujua siri ya kiti kina mamlaka ya kutawala ukoo mzima. Hebu nikwambie kitu kimoja, kama kiti cha rais kinaweza kuiongoza Tanzania nzima, na kiti pia cha mizimu kinaweza kuongoza ukoo mzima kwa mikakati ambavyo kimejiwekea. Ndio maana kwa sababu shetani anaifahamu siri iliyo katika sadaka, mizimu inawapa sheria kabisa kwamba mkifanya kilimo, mkalima yale mazao ya kwanza, hakikisha yale mazao malimbuko myatoe kwenye nyumba za mizimu. Wao wanaita nyaruju, nyumba za mizimu, vile vimisonge toa huko. Kama ni pombe, mkitengeneza ile pombe ya kwanza, kila kitu, kama ni chakula labda ni siku ya sikukuu, chakula cha kwanza kabla nyia mjala, peleka kule kwenye nyumba za mizimu. Katika ulimwengu wa roho mnatoa malimbuko. Nitakufundisha kwa habari ya sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ni ulinzi halisi wa kutafuta, yani sadaka ya malimbuko ndio inayotengeneza ulinzi katika maisha yako. Ukitoa sadaka ya malimbuko kwa Mungu, ina maana umeruhusu ulinzi wa Mungu wa mbinguni ulinde familia yako na ukoo wako. Ukitoa sadaka ya malimbuko kwa shetani, ina maana umeruhusu au umeamini kabisa kwamba shetani ndiye anaweza kukulinda. Kumbe katika ulimwengu wa roho umeingia katika long way, umeingia katika njia isiyo sahihi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, asilimia kubwa ya watu wengi utakuta nakwambia, mimi hapa nalindwa na mzimu. Mama yangu amefariki lakini mama yangu ananilinda. Labda kuna vitu vimefungwa, kuna mairizi, mzimu wa bibi unanilinda. Nimetoka sijui wapi huko, nimeaga, hauwezi kunifanya chochote. Anazungumza vile, lakini angalia maisha ya mtu anayezungumza kabisa kwamba analindwa na mizimu. Angalia msikilizaji, huyo mtu anayesema kwamba mizimu inalinda maisha yake, angalia nini ambacho kinafanyika kwenye maisha yake, nini ambacho kinatokea kwenye maisha yake. Mtu anayesema kwamba mizimu inamlinda ni mtu ambaye maisha yake yana PO box. Mtu anayesema mizimu inalinda maisha yake ni mtu ambaye hata yebo aliyovaa imeisha na imetoboka kabisa, imekuwa kama miwani. Mtu anayesema mizimu inalinda maisha yake ni mtu ambaye anaishi maisha ya kutangatanga. Mtu anayesema kwamba mizimu inalinda maisha yake ni mtu ambaye yeye mwenyewe hana kazi. Katika ulimwengu wa roho upo mpango wa siri wa Ibilisi wako kudanganya ili uingie katika mfumo wa viti vya kipepo, ili uingie katika mfumo wa viti vya kishetani, ili shetani endelee kutawala maisha yako, ili shetani endelee kumaintain maisha yako, ili shetani endelee kufunga maisha yako. Wewe bila kufahamu umejikuta unafungwa katika ulimwengu wa roho, umejikuta maisha yako yanafungwa katika ulimwengu wa roho bila wewe kufahamu siri hii. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vitu vimeshikilia maisha yako, kuna vitu vimeshikilia nafsi yako, kuna vitu vimeshikilia hatima yako katika ulimwengu wa roho. Ufahamu, nitakufundisha tu. Hii ni madhabahu ya siri za kiroho, ipo kwa ajili ya kuzifichua na kuzifunua kwa undani zaidi siri za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda kwa mganga huko, umeenda kwa mwenyekiti, huyu ana viti vinaitwa majini, ana viti vinaitwa vitu gani ambavyo ndivyo anavitumia kuongoza maisha yako. Nilikuwa nazungumzia kwa habari ya mizimu, sijamaliza. Mizimu, mtu anayesema kwamba mizimu ni inamlinda, angalia hata maisha yake yanaendaje, nini ambacho kinatokea katika maisha yake. Unakuwa uwezi kuelewa kabisa nini ambacho kinatokea katika maisha yake. Mambo hayaeleweki, vitu haviendi, kazi hakuna. Kama mtu amesoma hapati ajira, alafu anasema kwamba mizimu inamlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayesema kwamba mizimu inamlinda, maisha yake hayaeleweki. Wewe ni shahidi, utakuja kuangalia. Angalia maisha ya watu wanaosema kwamba mizimu inawalinda. Hata kama ni wewe msikilizaji unanisikiliza, unazungumza kabisa kwamba mimi nimetoka nyumbani nimeaga, mzimu wa bibi unanilinda. Unajidanganya msikilizaji. Umewekwa katika mfumo fulani wa kuaminishwa kwamba mizimu sio shetani, kumbe ni shetani. Nimekuambia kabisa, mizimu ni mashetani yaliyotawala mapema katika familia. Yanaifahamu fika kabisa historia ya familia fulani, hata historia yako yanaifahamu. Ndio maana kama mwewe kuona mtu amepandwa na mizimu, yanaelezea kila kitu kinachohusu mtu fulani katika familia. Maana yake yanafahamu kila kitu, huwezi kuidanganya kwa namna yote ile. Na hiyo ni njia ambayo inatumiwa na mizimu ili kuwashawishi au kuwaragai watu wa Mungu kuona kwamba ni kweli kabisa huyu atakuwa ni baba au atakuwa ni shangazi au atakuwa ni bibi au mjomba au atakuwa dada au kaka. Kumbe katika ulimwengu wa roho unaingizwa katika mfumo live wa kumwabudu shetani bila kujua. Watu wengi maisha yao yamefungwa na wanamwomba Mungu hawapati majibu. Kumbe wao nafsi zao katika ulimwengu wa roho zipo kwa waganga, zipo kwenye mizimu, zipo kwenye kiti, wakati wengine wanamwabudu Mungu
Mungu, katika kiti cha enzi chake Mungu wa mbinguni. Wewe upo katika kiti cha Mungu. Hebu nikwambie kitu kimoja. Katika Biblia kuna watu ambao walitengeneza maagano kwa kupitia damu. Walitengeneza maagano kwa kupitia damu. Maagano. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kilichomfanya Mungu ailaani ardhi. Mungu ailaani ardhi ni kwa sababu kuna damu ya Abeli ilimwagika. Biblia inasema kwamba Kaini akamuua ndugu yake Abeli. Mungu akazungumza kabisa, damu ikazungumza kutoka katika ardhi. Mungu alisikia kabisa damu inazungumza. Mungu alisikia kabisa kwamba damu inazungumza. Damu ikawa inazungumza. Mungu akasikia. Sasa nikuulize kitu kimoja. Je, damu ni kitu gani? Kwa nini Mungu alisikiliza damu ya Abeli wakati damu tunaona kabisa kwamba ni vitu kama vya kawaida? Nisikilize, tunazifichua siri za shetani. Watu wanaoabudu mizimu, utasikia mtu anakuambia, jamani, watu wote wa ukoo mzima mnaitwa nyumbani kwenda kupalilia makaburi. Kwenda kupalilia makaburi, mnaitwa nyumbani. Kupalilia makaburi sio dhambi. Sijakuzuia kupalilia kaburi. Lakini pale ambapo inatokea wito wa ukoo mzima kwenda kupalilia kaburi, hivi ujiulize kwamba hapo kuna kitu? Pale ambapo inatokea wito wa ukoo mzima eti kwenda kupiga magoti kwenye kaburi, kuanza kupalilia, kutolea magogo, uone kama kabisa kwamba hiyo ni ibada fulani. Ni kwa nini siwe ni wewe ambaye unafanya maamuzi kama unakwenda nyumbani kupalilia kaburi? Ni kwa nini usiwe ni wewe? Kwa nini upangiwe na watu wengine kwenda kupalilia makaburi? Katika ulimwengu wa roho ipo siri, unaunganishwa na wafu. Biblia inasema kabisa Mungu si Mungu wa wafu. Mungu si Mungu wa wafu. Nitakupa siri hii. Mnapoenda huko kuna vitu mnafanyiwa, mnachanjwa, kuna vitu vinaitwa chale. Mnatolewa damu kwenye nyumba za mizimu, hata kwenye nyumba za waganga. Ukienda kwa mganga anakuchanja si kichwani, si mgongoni, si wapi, chale. Katika ulimwengu wa roho, ile damu inayotoka katika mwili wako, katika ulimwengu wa roho kuzimu, kuna madramu yanakingwa kukinga damu yako. Hebu nisikilize, damu ndio nafsi halisi ya mwanadamu. Kwa sababu hata Mungu pia anamuumba mwanadamu, Biblia inasema kwamba alimpulizia pumzi ya uzima, nake nafsi ya uhai, nafsi ya uzima. Sasa ndio maana kama umewahi kujifikiria, hebu nisikilize msikilizaji, kama utawahi kukumbuka siku ulipoenda kwa mganga au siku ulipochanjwa katika mwili wako, damu ikatoka, ukakaa muda fulani, ulihisi kama hali ya kizunguzungu. Ina maana wewe ulipata upungufu wa damu katika mwili wako. Ndivyo ilivyo. Nenda hata hospitali, watu wanaopata upungufu wa damu wanahoga na hali ya kujisikia kizunguzungu, mara kichwa kinauma, wajielewi. Katika ulimwengu wa roho kuna sadaka umeitoa kuzimu bila kufahamu. Katika ulimwengu wa roho kuna sadaka umeitoa katika nyumba za mizimu bila kufahamu. Katika ulimwengu wa roho, wachawi, waganga, mizimu, majini, vibwengo wanapokea damu, wanapokea sadaka yako bila wewe kufahamu. Katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kama utakumbuka, ulipochanjwa, aidha ni kwa mganga, aidha ni wapi, aidha kwenye nyumba ya mizimu, ulipochanjwa ikatoroa damu yako, kuna vitu ulipewa vinaitwa makombe. Msikilizaji, nisikilize nikuelezee. Kuna kitu ulipewa kinaitwa makombe. Kombe ilikuwa ni karatasi na maandishi fulani ya Kiarabu mekundu. Karatasi moja tu ikaingizwa katika dumu la maji la lita 20. Maji yote yakawa mekundu. Hebu nisikilize. Karatasi moja tu ya A4 yenye maandishi moja tu ilipoingizwa kwenye dumu la lita 20, maji yote ya kwenye dumu yakawa mekundu. Kuna siri iko hapo. Maji yote, hebu jifikirie, karatasi moja tu, maji yote yakawa mekundu. Katika ulimwengu wa roho, yale makombe ni damu za watu waliokufa. Umetolewa damu yako ya wewe, nafsi yako umetolewa damu yako halisi wewe ukiwa hai. Unanyweshwa makombe, damu za watu waliokufa. Nitakuelezea, unanyweshwa damu za watu waliokufa. Hebu nisikilize. Biblia inasema hivi, Mungu si Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Ina maana kitendo cha wewe kutolewa nafsi ya uhai ndani mwako, ukawekewa nafsi ya mtu aliyekufa. Manake damu ya watu waliokufa. Wewe katika ulimwengu wa roho umefanyika mtu aliyekufa. Ndio maana Biblia inasema hivi, kuna watu wenye majina ya kuwa hai lakini ni wafu. Wamekufa, wanatembea, wana majina ya kwamba wapo hai lakini wamekufa. Nisikilize rafiki yangu, nisikilize. Mungu si Mungu wa wafu. Kuna mahali Biblia inazungumza kabisa kwamba Daudi alikuwa katika maombi, akawa anaomba, Mungu, je, Mungu utawajibu watu waliokufa? Utusahau sisi ambao tuko hai? Hata Mungu mwenyewe aliwahi kuzungumza, mimi mtu akifa mambo yake yote yamekwisha. Mungu anajibu maombi ya watu walio hai. Mungu anajibu maombi ya watu pekee ambao wako hai. Ina maana ukifa
katika ulimwengu wa roho historia yako inaandikwa kabisa kwamba wewe ni mtu umekufa. Katika radha au katika ulimwengu wa roho physically kabisa uonekani. Katika ulimwengu wa roho wewe jina lako linakuwa limeandikwa katika majina ya watu waliokufa. Ndio maana hata unapofanya maombi Mungu asikii, ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho damu yako ile iliyokuwa hai ilipelekwa kuzimu. Maana yake chini, ilizimu, ilienda katika ulimwengu mwingine wa watu ambao hawapo katika watu ambao wenye uhai. Kuzimu kwa watu ambao ni wafu, kwa watu wasiokuwa na uhai. Kuzimu maana yake nje kabisa ya dunia hii ambayo imeumbwa na Mungu, nje kabisa. Ndipo damu yako imepelekwa kule, imekingwa katika mapipa, ukawekewa makombe, ukapewa kabisa ratiba kwamba kunywa kwa muda fulani hivi, kwa muda fulani hivi, kwa muda fulani hivi, kwa muda fulani hivi. Na wewe bila kujua ile makombe ukanywa, na kuna mabadiliko ukaanza kuyapata ulipoanza kunywa yale makombe. Nisikilize, hii ni madhabahu ya siri za kiroho. Hapa leo ninafichua siri za shetani, siri za mizimu, siri za waganga, siri za wachawi. Ulipokunywa yale makombe, ndiyo maana ukaanza kuota ndoto za watu waliokufa. Ulipokunywa yale makombe, ndiyo maana ukaanza kuota mizimu. Ulipokunywa yale makombe, ndiyo maana ukaanza kuota unafanya mapenzi katika ndoto. Ulipokunywa yale makombe, ndiyo maana direction ya maisha yako ikaharibika. Ni kwa sababu wewe kila kitu kimekufa. Katika ulimwengu wa roho umekufa, lazima vitu vife. Asilimia kubwa ya watu waliokunywa makombe katika ulimwengu wa roho wamewekewa nafsi ya kufa. Ina maana kila kitu ambacho utakifanya katika maisha yako hakiwezi kusurvive, lazima kife, lazima kife, lazima kife. Kuna watu wengine mikono yao imeshindwa kufanya vitu viwe hai, hata ndoa zimekufa, hata biashara imekufa, wengine hata watoto walikufa, wengine walipobeba mimba hata mimba zilikufa, zilitoka pia. Unakuwa ni mtu wa kumiliki vitu vinavyokufa kwa sababu katika ulimwengu wa roho wewe umekufa. Mungu hawasikii watu waliokufa. Mwana wa Mungu, Mungu hawasikii watu waliokufa. Katika ulimwengu wa roho umedhibitiwa na viti vya mizimu, umeshawekwa kwenye orodha ya watu watakayeingia jehanamu tayari, kwa sababu tayari umekwisha amua kuiabudu mizimu, kwa sababu tayari umekwisha amua kuinama katika nyumba za mizimu. Wewe upo katika orodha za watu wanaoabudu mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nikudanganye kabisa, sitaki nikudanganye. Mwana wa Mungu, upo katika red line, upo katika red line. Hebu nisikilize nikupe siri hii. Hebu nisikilize nikupe siri hii. Ili utoke huko, kuna siri zitakazo kusaidia utoke huko. Kitu kilichokufa hakiwezi kumsaidia mtu aliye hai. Hebu nikwambie, haijawahi kutokea hata siku moja eti mtu aliyekufa akamlinda mtu aliye hai. Kwenye Biblia imezungumza kwa maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni bora kabisa ulindwe na mbwa ambaye yupo hai kuliko eti simba ambaye amekufa. Simba aliyekufa hata nzi hawamwogopi, wanamzongazonga. Simba aliyekufa hata sisimizi hawamwogopi, wanamzongazonga. Hata hao wafu ambao nasema kwamba wanakulinda katika ulimwengu wa roho ni uongo wa ibilisi, ni uongo wa shetani, ni uongo wa kipepo. Mwana wa Mungu, unadanganywa. Mwana wa Mungu, unatapeliwa na shetani. Mwana wa Mungu, unaingia katika njia ya kuabudu vitu visivyokubalika bila wewe kufahamu. Unaabudu mizimu, unainamia bila kufahamu. Haijawahi kutokea kabisa eti mizimu ikakulinda. Haiwezekani kabisa. Kama mizimu ingekuwa inakulinda, basi mabaya singekuwa yanakupata. Mizimu ingekuwa inakulinda, basi singekuwa unaota ndoto katika ulimwengu wa roho unazikwa. Watu wa namna hii ni watu ambao wanaotega ndoto wanazikwa. Mtumishi wa Mungu, kama wewe unielewi, basi ndio kupitia hiki. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniita kwa habari ya kuzifichua siri za shetani. Kama nakudanganya, basi hebu fikiria yanayokupata kwenye maisha yako. Namba yangu ipo wazi kwenye description hapa YouTube. Piga simu niambie kabisa kama ninachokuambia ni uongo. Piga simu unieleze kama ninachokuambia ni uongo. Maisha yako yamekufa. Umesoma, una vyeti, lakini ukienda kuomba kazi unaambiwa kabisa kwamba elimu yako pengine imekuwa ni kubwa sana. Kuna watu wengine mmenyimwa kazi kwa sababu eti mmesoma sana. Inawezekana kutoka wapi? Inatokea wapi unyimwe kazi eti kwa sababu umesoma sana? Umekufa. Itakuwaje mtu aliyekufa uajiriwe kwa watu walio hai? Itakuwaje mtu aliyekufa uishi na vitu vilivyo hai? Haiwezekani. Hata kama ukinichukia, mwana wa Mungu, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Hata kama ukinichukia, naongea kitu ambacho ni wazi kabisa. Mimi sikudanganyi. Naongea kitu ambacho ni kweli. Ipo siku utakuja kunielewa. Kama kabisa wewe msikilizaji unaamua kunielewa na kunisikiliza siku ya leo, basi amua kunisikiliza na kuendana na mimi ili nikupe siri na namna ya kutoka katika
katika vifungo vilivyokufunga. Inawezekana kabisa ukatoka, upo katika vifungo vya viti vya kipepo. Ndio maana katika ulimwengu wa roho waga tunazungumza hivi kwamba pepo mchafu amtokapo mtu anapitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika, na asipopata mahali pa kupumzika waga nazungumza kabisa, nitasubiri ile nyumba yangu nilipotoka ikifagiliwa na kupambwa, nitarudi nitaishi kule. Na hali yake ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko hali ya kwanza. Hebu nisikilize, kinachofanya mapepo yakae kwenye mwili wako ni kwa sababu kuna kiti, kwa sababu ili kitu kikae lazima kuwe kuna kiti cha kufanya viti mapepo yakae. Kama majini yanakaa kwenye mwili wako, ina maana una viti vinavyofanya majini yakae kwenye mwili wako. Kama shida zinakuandama kwenye maisha yako, ina maana kuna viti vipo kabisa vinaruhusu shida zikae na ziendelee kusurvive kwenye maisha yako. Kama mizimu ina survive inakaa kwenye maisha yako, kuna viti, mwana wa Mungu, kuna viti vina survive kwenye maisha yako, kuna viti vinakaa kwenye maisha yako. Jini haliwezi kukaa bila kuwepo na kiti. Katika ulimwengu wa roho kuna kiti. Nisikie nikwambie kitu kimoja, nilikwambia ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Majini 1000 yanaweza kukaa kwenye kidole kimoja. Ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Usijidanganye kwamba wewe kwa sababu ni mmoja unaweza usiwe na vifungo vingi tofauti. Inawezekana kabisa ukawa na kifungo cha utasa wewe, ukawa na kifungo cha ndoa peke yako wewe, ukawa na kifungo cha biashara peke yako wewe, ukawa na kifungo cha ndoa za mitara. Kuna familia ambazo, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna familia ambazo, na mara nyingi familia za namna hii ni zile familia ambazo zinaabudu mizimu. Watu wengi wanaoabudu mizimu maisha yao yamewekewa mpaka. Nisikilize, watu wote waliotokea kwenye ukoo fulani, kila mtu aliyesoma kabisa akasoma akawa na elimu kubwa, asivuke mtu yoyote darasa la 7 au asivuke form 2 au form 4. Kuna mipaka imewekwa, asivuke form 4. Au mtu yoyote atakayeenda kwenye ndoa yote akaolewa akatulia, aidha lazima azae mtoto mmoja afe au mimba itoke ndipo aende olewe, au aidha azae mtoto aache nyumbani wa nje ya ndoa ndo akaende akaolewe. Manake ndoa za mitara. Kuna watu wengine ili wadumu kwenye maisha ya ndoa lazima aolewe kwenye ndoa 5 alafu anakuja kusurvive au kuishi kwenye ndoa ya 6. Kuna watu wengine. Sasa wewe una nguvu gani ya kuvivuka hivi vikwazo ambavyo vimewekwa katika ulimwengu wa roho? Kama mpaka wa mizimu umeandika asiwepo mtu wa kuvuka form 4 kwenda form 5, una nguvu gani mwanafunzi kufanya ukavuka kwenda form 5 kama hutakuwa unaijua siri hii? Ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi waliovivuka viwango au mipaka ya mizimu ya ukoo wao, kuna vitu viliwapata ili kuweza kusababishwa asiendelee katika ukoo wenu. Mtu aliyesoma sana ameisha darasa la ngapi? Je, na wewe umeisha darasa la ngapi? Jaribu kuangalia kama mambo yanayokukuta wewe hayafanani na mambo yanayokuta watu wa familia yenu. Jaribu kujiuliza kama vitu vinavyokukuta wewe havifanani kabisa na vitu vinavyokuta watu wako wenu. Ndiyo, katika ulimwengu wa roho huo ndio mpaka. Kuna koo ambazo vifo vinavyowakuta watu vinawakuta watu katika misimu tofauti. Kuna watu wanafahamu kabisa kwenye ukoo kwamba tarehe fulani ya mwezi fulani lazima mtu afe kwenye ukoo wetu. Mnafahamu kabisa kwamba labda tarehe 12 labda mwezi wa 10 lazima mtu afe, na pengine hadi kinachomuua mnakifahamu. Aidha anakufa kwa sababu ya ugonjwa wa pressure. Watu mnajua kabisa kila inapofika tarehe fulani mwaka fulani lazima afe mtu kwa pressure. Wewe unafahamu ni ugonjwa gani ambao unasababisha watu afe kwenye ukoo wenu? Wengine mnapata shida za meno. Unaweza kukuta karibia ukoo mzima wote wanaumwa meno. Karibia ukoo mzima wote ni meno tupu. Ni meno, watu wote ni vibogoyo. Watu wote vibogoyo kwenye ukoo. Aidha katika ukoo watu wote hawazai, au katika ukoo watu wote wana ukimwi. Unaweza kukuta karibia ukoo mzima kila mtu kwenye ukoo ana HIV. Mwana wa Mungu, hivyo ni viti vinaongoza maisha yako. Kama vile ambavyo rais anaweza kupangilia muendeleo au mienendo ya Tanzania kuendelea au nchi fulani kuendelea, ndivyo viti vinavyoweza kuyakontrol maisha yako, mwana wa Mungu. Hutafanya kitu chochote kile nje ya mpango wa kiti. Ndio maana unapiga hatua 5 mbele, unarejea nyuma hatua 10, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mipaka umewekewa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vizuizi vipo kabisa ili kuweza kuyamanage maisha yako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinakuzuilia kuvuka kiwango fulani kwenda kiwango fulani. Kuna mambo huwezi kuyapita katika ulimwengu wa roho kwa sababu hujaumbiwa kuyapita hayo mambo. Kuna sehemu huwezi kwenda kwa sababu wewe hujaumbwa ili kwenda hiyo sehemu. Ulimwengu wa roho umekuandika katika sehemu nyingine, alafu utendaje katika eneo hilo. Ni kweli binti, wewe ni binti mzuri, ni mrembo. Ndio maana asilimia kubwa ya mabinti ambao ni warembo hauolewi.
Shetani anaharibu maisha yao kuwaonesha kwamba wao uzuri wao umewekwa kwa ajili ya kuwa kama biashara. Asilimia kubwa ya mabinti ambao ni warembo wanajiona kabisa kulingana na urembo alionao, basi yeye ni biashara. Ndio maana wengi wanajiuza. Hiki ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi. Kumbe shetani ana mpango wa kuharibu maisha yao, ana mpango wa kuharibu future, ana mpango wa kuharibu future. Shetani hawezi kumtesa mtu asiyekuwa na kitu. Hebu nikwambie kitu kimoja, ukiona unapata vita katika eneo fulani lile katika maisha yako, ujue kuna kitu ambacho ibilisi anakizuilia kisiendelee. Ujue kuna mpaka shetani ambao anakuwekea ili usifikie katika viwango fulani. Kama wewe ni mtu ambaye unapataga majaribu mara kwa mara, ujue kabisa kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kiwango ambacho upo katika ulimwengu wa roho. Kama wewe kuna vitu unavipatika katika ulimwengu wa roho vinavyokuzuilia kuendelea, vinavyokuzuilia kufanikiwa, katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinakuzuilia. Ndio, kuna mipaka ndio umewekewa. Kuna namna umewekewa unazuiliwa. Katika ulimwengu wa roho you can't survive. Huwezi kusurvive kama kuna mipaka inakuzuilia. Huwezi kusurvive. Unatafuta pesa ili uweze kupata mtaji wa kusababisha ufanye biashara fulani, lakini ufanye ile biashara kwa sababu kuna kitu kinakuzuilia. Unapata pesa hii, ukipata pesa either ukipokea labda pesa, labda ukikopa pesa, au ukipata pesa labda kwenye michezo ya kina mama, inatokea shida inayosababisha hiyo pesa itumiki. Watu wa namna hii hawana nguvu ya kufanya pesa zikae kwenye maisha yao. Pesa inakuwa haina kitu chochote cha maana cha kufanya kwenye maisha yako. Unakuwa unashika pesa zinapukutika, unashika pesa zinaondoka, unashika pesa zinaondoka, hazifanyi chochote kile kwenye maisha yako, hazifanyi jambo lolote lile kwenye maisha yako. Katika ulimwengu wa roho kuna mpaka umewekewa. Kuna mpaka umewekewa. Unawezekana kabisa kwamba kuna biashara fulani ambayo unatamani kuweza kuifanya, lakini unashindwa kuifanya kwa sababu kuna mpaka umewekewa. Unashindwa kuifanya ikafanikiwa kwa sababu kuna mpaka umewekewa katika ulimwengu wa roho. Huwezi kufanikiwa kwa sababu kuna vizuizi vipo katika ulimwengu wa roho. Mwana wa Mungu, amua siku ya leo. Tuamue pamoja kabisa kwamba tunaamua kutoka katika vifungu vilivyofunga maisha yako. Amua siku ya leo kwamba tunaamua kutoka katika madhabahu za mizimu ambazo zimeshikilia maisha yako. Amua siku ya leo. Hiyo madhabahu ya mganga, kuna watu wengine nafsi zao zilifungwa kwenye nyumba ya mganga. Kuna watu wengine nafsi zao zilifungwa kwenye nyumba za mizimu. Kuna watu wengine nafsi zao zilifungwa. Hebu nisikilize, ulimwengu wa roho waga unamsoma mtu ambaye anaitwa rango. Mtu kama uko umezaliwa ni mtoto, umezaliwa ni wa kwanza, aidha kwa baba yako umezaliwa wa kwanza. Watu wote watakao kufuata kuanzia ndugu zako hadi kizazi chako chote wanafuatisha historia yako, wanafuatisha historia yako. Ulimwengu wa roho unaandika hivyo. Kama usipojiombea Mungu akaitengeneza historia yako ikawa dhabiti ikaeleweka, katika ulimwengu wa roho unaitengeneza historia mbaya ya kizazi chako. Katika ulimwengu wa roho unaiandika historia mbaya ya kizazi chako. Amua siku ya leo, amua siku ya leo kwamba unaamua kutengeneza mwisho mwema wa maisha yako, kwamba unaamua kutengeneza historia nzuri. Mizimu imeyafunga maisha yako, mizimu imeifunga ukoo wako, mizimu imefunga kizazi chako. Huwezi kuendelea, huwezi kuendelea. Hapa leo tumejifunza kwa habari ya viti vya shetani. Nitakufundisha pia kwa habari ya viti vya Mungu, namna vinavyoweza kufanya kazi katika maisha ya watu. Msikilizaji, nitakufundisha pia, kuna watu ambao wametokea kwenye familia ambazo hazijawahi kununua hata tochi au hata baiskeli. Ndio maana hivi, hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama kwenye familia yenu hata kiberiti tu mlikuwa mjawahi kununua, mlikuwa mnaenda kuomba, unatarajia utanunua nini kwenye maisha yako kama usipoifahamu siri hii? Hata baba yako pia alikuwa na lazima baiskeli kipindi kile cha zamani, alikuwa na lazima baiskeli, hakuwahi kupata hata pesa ya kununua baiskeli. Wewe utamiliki nini kwenye maisha yako? Utamiliki kitu gani kwenye maisha yako kama usipofahamu, kama usipogundua siri hii? Kiti kinachoongoza maisha yako kilikuwepo toka zamani, maana yake kilikuwa dhabiti. Ndio maana ulipozaliwa hiyo mizimu yenu ya ukoo uliikuta, sio wewe ilikukuta, uliikuta. Ndio maana uliikuta, kilikuwa dhabiti. Usijidanganye kabisa kwamba eti kwenye ukoo wetu nyumba ya mizimu ilikuwa imejengwa lakini ilivunjwa, maisha yanaendelea. Nisikilize, kitu ambacho kimetokea kwenye ulimwengu wa mwili, nimekwambia kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo, inawezekana kabisa kwamba ilitokea labda namna yote ile nyumba ya mizimu mkaamua muivunje, ukaona kwamba vitu vimekufa. Hapana, ulimwengu wa roho unaandikaga historia. Hivyo vitu katika ulimwengu wa roho bado vinafanya kazi. Usijidanganye, katika ulimwengu wa roho hayo mambo, mwana wa Mungu, bado yanafanya kazi. Acha kujidanganya. Usiseme jamani, mimi hapa nilipookoka labda pengine, au nilipoamua kuingia katika namna fulani, au nilipofahamu siri fulani, ndipo nikaamua kusababisha hiyo nyumba ya mizimu, nikaamua niivunje ili maisha yangu yapone, ili ukoo wangu upone. Ndio, ni kweli kabisa, lakini vita ya kiroho waga inapigana kiroho. Huwezi ukapigana vita ya kiroho kimwili, huwezi. Ulivunja kimwili, vita ya kiroho ipigani kimwili. Katika ulimwengu wa roho bado iko dhabiti, bado imeimarika.
hajaimarishwa, bado imeimarishwa. Aliyeifanya ikaimarika katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye ulimwengu wa mwili, unafikiri aliimarisha kwa sababu aliingia tu akajenga kimwili? Kuna mambo alizungumza ambayo mpaka roho yameandikwa katika ulimwengu wa roho, yapo dhabiti. Ulimwengu wa roho bado umezidi kuyaandika hayo mambo, yamezidi kuimarishwa katika ulimwengu wa roho. Vitu vipo dhabiti katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuwa unajiuliza kila siku, mwanangu, hivi ni kwa nini sikai kwenye ndoa? Hivi ni kwa nini mimi usikai kwenye ndoa? Sikai kwenye ndoa, nakaa naondoka kwenye ndoa. Unapanga mpango wa kuweza kutoka ukatafuta ndoa nyingine ya 7. Kila siku unawatukana wanaume, lakini unapozidi kuwatukana ndio kesho unatokea mwingine unamkubalia, au unatukana wanawake na inatokea pia muda mwingine unaamua pia ukai kwenye ndoa. Katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Kumbe katika ulimwengu wa roho hakuna mtu ambaye aliwahi kudumu kwenye ndoa. Hebu muulize hata mama yako alipoolewa na baba yako, ni ndoa ngapi ambazo alipitia, au ni wanaume wangapi ambao alikuwa nao, au muulize hata baba yako pia alikaa na wanawake wangapi. Katika ulimwengu wa roho imeandikwa, kwenu hakuna mtu ambaye aliwahi kukaa kwenye ndoa. Na leo hii ndoa yako imekushinda, unapiga simu nyumbani kumwambia mama au kumwambia baba, unaambiwa vumilia. Mimi bwana nilivumilia kwenye ndoa yangu, amua kuvumilia mwanangu. Mimi hapa pia na baba yako au na mama yako tulivumilia mpaka leo hii tuko pamoja. Sijui kumbe kuna vitu vilitokea huko nyuma ufahamu. Inawezekana kabisa mama na baba yako kuwa pamoja, yani mama yako huyo ni mume wake wa 9 au baba yako huyo ni mke wake wa 12. Sasa vitu vinaongoza maisha yako. Huwezi kusurvive katika maisha haya, huwezi kufanikiwa kwenye eneo la ndoa kama ulimwengu wa roho wa ndoa kwenye familia yako imeandikwa hivyo. Lazima ukubali kuvunja viti vilivyoshikilia kugaidi maisha yako. Leo hii inakubidi utafakari maisha ambao waliaishi wazazi wako. Angalia kama na wewe uelekeo wako je, sio huko? Angalia. Leo hii unaangalia kabisa kwamba kilichofanya wazazi wako na mama wako na baba wako wakaachana ndicho ambacho kipo kwenye ndoa yako. Je, uelekeo wako sio huo wa kusababisha mambo yaharibike? Nyumbani kwenu hakuna mtu aliyewahi kujenga nyumba mjini. Nyumbani kwenu hakuna mtu ambaye amewahi kujenga nyumba mjini au kuwa na biashara yote ya maana mjini. Leo hii wewe uko mjini unatarajia baada ya mwaka fulani ujenge nyumba. Katika ulimwengu wa roho kiti kimedhibitika. Huwezi kufanya chochote ambacho hajawahi kufanya ndugu yako. Inawezekana ikawa ni mipaka ambayo imewekwa na mizimu kwamba asitokee mtu kujenga mjini, watu wote waishi maisha ya kijijini. Asitokee mtu akafanikiwa maisha ya mjini, watu wote waishi maisha ya kijijini. Ukienda mjini maisha yanakuharibikia, unarudi kijijini. Ndio maana watu wengi wanapokuja mjini kutafuta maisha, mambo yanakuwa ni magumu, wanarudi kijijini kwenda kuendelea na mambo ya kijijini. Mizimu inakuzuidia kwa sababu inajua kabisa ukienda mjini inawezekana kabisa kuna vitu utavifahamu vitakavyosababisha mizimu ikukose. Wewe unaishi maisha unajionea huruma, unajihurumia tu. Nyumbani kwenu kama wanafuga mizimu, jua kabisa kipindi unazaliwa ulikabidhiwa kwenye mizimu. Ndio maana leo hii msikilizaji, utasikia labda mama umejifungua, bibi au baba anapiga simu kutoka nyumbani, mwanangu ukija huku nyumbani usisahau kitovu cha mtoto. Sasa jifikirie, hicho kitovu ni mboga, hicho kitovu ni kachumbari, hicho kitovu labda ni sambusa, labda kiwe kitafuna kinywe chai. Katika ulimwengu wa roho kitovu kinafanyika kuwa remote control, kuunganisha maisha yako kwenye mizimu. Wanakuconnect kwenye mizimu, kwenye mizimu, kama vile ambavyo, hebu nisikilize, ukiwa umeshika remote unaangalia TV, ukiwa umeshika remote unaangalia TV. Kwenye TV kuna kitu kinaitwa sensor, kanawaka rangi nyekundu, alafu kuna kitu kinaitwa remote. TV inawezekana kabisa ukaweka channel ya TBC, ndio umeweka TBC kwenye TV hiyo. TV hata kama hiyo channel haipendi, haina uwezo au haitokuwa na uwezo wa kuamua kubadilisha kwenda labda kwenye Upendo TV, kwenda labda kwenye channel 10, kwenda labda kwenye ITV, haitakuwa na uwezo wa kubadilisha, kwa sababu kinachofanya TV iendelee au ipate mwenendo wa kile kitu ambacho kipo kwenye mawimbi ya television ni kwa sababu ya remote. Jaribu kuangalia tu katika hali ya kawaida, linganisha ukubwa wa TV na ukubwa wa remote. Inawezekana TV ikawa ni inchi 100, ikawa ni flat screen inchi 100, alafu ka remote ni kadogo tu, kanalingana kasimu katochi. Ka remote kanafanya TV ibadilike channel au ibadilishe vipindi kulingana na remote inavyohitaji. Ndivyo inavyofanyika pia katika ulimwengu wa roho msikilizaji. Kile kitovu kilichounganishwa kwenye mizimu ya ukoo wenu, kile kitovu chako ambacho kimeunganishwa kwenye mizimu ya ukoo wenu, hicho ni kama remote katika ulimwengu wa roho. Alafu kitovu ambacho unacho wewe, aka karama ambako unako kwenye tumbo lako, katika ulimwengu wa roho ni kama sensor. Sasa kile kitovu ambacho ni kama remote ndicho wanakitumia kuongoza na control maisha yako. Wanaamua leo hii uendelee, mambo yaharibike, biashara ife, vitu vife, kila kitu kife, ndoa ife. Wanaamua wenyewe, remote inaamua yenyewe icontrol vipi maisha yako, icontrol vipi mwenendo wako, icontrol vipi kile kitu ambacho yenyewe ndicho ambacho unataka
kifanyike. Huwezi kuibishia remote kwa namna yoyote ile, kwa sababu remote inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Remote inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ndio kabisa, inawezekana kabisa una nguvu, unaendaga gym, unafanya mazoezi, lakini hautakuwa na nguvu mwana wa Mungu ya kushindana na ile remote control, kitovu ambacho uliunganishwa wewe ukiwa hujitambui. Hautakuwa na nguvu ya kushindana na hicho kitovu. Wanakuongoza wao wanavyotaka na wewe ufahamu, wanakuongoza wao wanavyotaka na wewe uweze kupinga, kwa sababu katika ulimwengu wa roho remote control ndio ambayo inaongoza maisha yako. Hautakuwa na nguvu ya kupinga kwa namna yote ile, kwa sababu wao ndio wataamua maisha yako yaendelee vipi au yaishe vipi. Inabidi uamue kabisa siku ya leo kwamba lazima iwe hivi, lazima utoke kwenye viti hivi. Tutakuja kupanga maombi pia ya kuvunja viti, msikilizaji, tutakuja kupanga pia maombi haya. Watu wengi hawajui nguvu ya kiti. Kiti ni nguvu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini siku zote kiti kinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Siku zote mamlaka waga haiulizi. Nimekwambia kwamba kiti ni mamlaka. Mamlaka haiulizi kwamba iwe hivi au iwe hivi, haiulizi si iweje. Mamlaka ndio inaamua iwe hivi ndio, iwe hivi ndio. Mara nyingi vitu hupatikana mahali tulikozaliwa kama nguvu inayotawala mahali hapo. Mara nyingi viti hupatikana mahali tulikozaliwa kama nguvu inayotawala mahali hapo. Katika familia tulizotoka kuna utaratibu au nguvu inayoongoza familia hiyo. Ndio maana watu wengi wanateseka kwenye maisha yao na huku wameokoka. Ndio maana leo hii tupo kanisani tunahubiriwa, pokea gari, pokea mafanikio, na wewe unapokea. Kumbe katika ulimwengu wa roho bado kuna connections zimekufunga. Huwezi kufanikiwa, huwezi kupokea gari kama wewe kwenye ulimwengu wa roho una nguvu ya kumiliki gari. Kila kitu kinachotokea kinatokana na nguvu. Yaani huwezi kupokea gari kama una nguvu ya kumiliki gari. Unapokea matatizo kwa sababu nguvu ulionayo ni ya kuishi na matatizo. Unapokea umaskini kwa sababu nguvu ulionayo ni ya kuishi na umaskini. Huwezi kupokea vitu vikubwa kwa sababu hauna nguvu ya kuvitunza. Hebu nikwambie kitu kimoja. Utajiri, ili ukae kwa mtu, lazima awe na nguvu ya kutunza utajiri. Lazima awe na nguvu ya kutunza utajiri. Ndivyo ilivyo. Mambo ni halisi, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja niishie hapa tu, kwa sababu tutakuwa na part 2 ya somo hili hapa la nguvu ya kiti, msikilizaji. Hii hapa tu ni part 1 ambapo tumejifunza kwa habari ya viti vya shetani. Tutakuja kujifunza pia kwa habari ya kiti cha enzi cha Mungu. Kiti cha enzi cha Mungu, namna ambavyo kinaweza kutengeneza vitu vidogo vidogo kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kuendelea kuvitunza. Mimi naitwa Pastor Jonathan Alex. Kama una comment, kama una ushuhuda au kama kuna kitu ambacho umejifunza kupitia somo hili hapa la nguvu ya kiti, comment hapo chini na mimi nitaweza kupitia. Au kama una swali, una ushauri, pia unataka maombezi, unaweza kupiga simu kwa namba hii hapa ambayo iko hapo kwenye description, nambari ya 0741 033 unaweza kutumia nambari hiyo kuweza kunipigia simu, mimi nitapokea, tutaweza kuzungumza na pia nitakushauri katika namna moja ama nyingine. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa Pastor Jonathan Alex. Tulikuwa pamoja hapa katika madhabahu ya siri za kiroho. Tumeweza kufahamu kwa undani kabisa kwa habari ya siri za kiroho. Share link hii, msikilizaji, kwa watu wengi zaidi pia waweze kujifunza kwa habari ya nguvu ya kiti. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom na kwaheri kwa sasa. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, lango ndiye